KYMSA, tulisema kwamba hii si mchezo tu kwa kiwanja. Hii itakuwa ni njia ya kuchukua vijana wetu ambao wanatalanta tuwapeleke kwa level tofauti. Ndiyo maana tukasema tutaleta watu very technical, internationally respected. Tukasema hao watakuwa hapa wa scout vijana wetu, waangalie waone huyo ni defender, waone huyo ni goalkeeper, waone huyo ni midfielder, waone huyo ni striker, tuanze tuwapeleke tuwapromote na tuwamarket internationally. Tukimaliza mwaka moja tuone vijana wetu wanacheza katika ligi ya Europa. Vijana wetu wamechoka kutumiwa vibaya. Mmechoka hamjachoka? Vijana wetu wamechoka kununuliwa pombe ya pesa nane na matajiri, watu wa siasa, na akimaliza kukununulia anaingia ndege anaenda kuishi Karen, watoto wake hawarushi mawe, watoto wake hawakuli vumbi, wanatupatia shilingi 20 na wanaenda kukaa Nairobi maisha ya raha mstarehe. Imefika wakati tukivuka mwaka tuseme hii ni time ya vijana, ni time ya kina nani? Tuseme sasa viongozi nyuma, wananchi mbele. Kwa hivyo ndasoma combine ya hii tournament, wachezaji ambao wamechaguliwa kama combine team. Kwa hivyo kuna Vicious Kasanga Kimathi kutoka Emali, Matata George kutoka Emali, Kelvin Tama kutoka Emali, Kingwawi Benjamin kutoka Makindu, kuna Mutua Muli kutoka Makindu, kuna Jesse Ngei kutoka Kibwezi, kuna Shata Mudoka kutoka Kisingo, Chasu Wafula kutoka Emali, Philip Walco kutoka Makindu, kuna Charles Onyango kutoka Barcelona, Wambua Philip Barcelona, kuna Juju Juma Hamisi kutoka Makindu, kuna Jeremiah Munyao kutoka Makindu, Sila Mutuko, kuna Muli Munguti, kuna Paul Njoroge, alafu kuna Joseph Mulwa. Kwa hivyo hao ndio wamechaguliwa kama combine ya hii tournament. Wacha niseme hivi kwa vijana. Wewe kwa mdeli kwa football is good. Kuonekana kwa tournament kama hii ni vizuri sana, lakini muhimu zaidi ni character yako, kwa sababu kazi yetu ni kuangalia player vile anavyocheza, na unakuwa na coach only 2 hours kwa 24 hours. Kwa hivyo 22 hours uko peke yako. Hiyo ndio muhimu, ni damu yako vile unafanya kama hauko na coach. I'm going to go to the next one. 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 I'm going
natamani sana mchezo timu yangu ya Kenya kwa hiyo jezi na safraia sana kwa hivyo napili furai nikuwa nipaya wa Kibu United future angu bade natamani mcheza club za majuu like England huko sasa mcheze na waple wenye na wanacho sana kwa kama marono modelu wangu kama akina Mulee akina Pogba then mina za thank sana Mwengi because ameonesha my youth kuwa kitu moja tukua pamoja then ameonesha sana my youth tunaweza toka kwa madawa tuka kwa grao pia tunacha watane mwe kwa majina ni kwa Sadi Kibe ili kocha wa Kibu Naita ni furaha kwa tournament na shukuru kwa watu wetu ambaye ni Mwengi Mutuse ya OGW tunaanje kitu mzuri for the youth tunaanje pamoja na kila pamoja tukua na tare ni kwa majibawa makuweni cho wana ilikuwa na yasema saizi kwa sasa hiyo moja na YouTube kwa pamoja na kukuzwa kifukaji. So hii tournament itulea ki talent na pia majuta toka kwa madrunks na vitu mingi pale nje. Na hiyo hiyo moja tutakuwa pamoja ndio tunaleana kimawazo na kima advice. So nasema kwa tournament na appreciate sana Mr. Mwengi na waendelee hivyo hivyo for the next level. Yeah. Kusana kwanza na shukrani sana kwa kushukuru sana kwa mwenzi wako. Since pia nashukuru sana na appreciate sana Mr. Mwengi Mutuse kwa hiyo chance ametupatia ya kwenda training Sweden. Since mimi kama coach wa Wakili Mwengi Mutuse nimefanya nimepeleka Wakili Mwengi Mutuse to that level na sikuwa nimequalify sisi kwa sababu na makaratasi ya coaching. So nimefanya out of experience. So na appreciate sana na nasema shukrani kwake na pia tuendelee hivyo ndio wengine pia wapate hiyo chance ya kupata hiyo mafunzo. Na pengine wito wako ni upi kwa FKF kuhusu training ya mamene? Mkubwa sana naongelea Makueni, hasa Makueni huku kwetu. Ukiangalia level ya juu sana FKF unapata Makueni even the ranking tips. Na plan kidogo sana yanatoka huku kwetu. Hao officials wako pale juu washukia hapa chini wakati rescue Mr. Mwengi ama Mr. Patron Mwengi nafika hapa chini kuja kwa tournament kama hii kuza vipaji. Hata pia tuna tournament za serikali. Wao wenyewe wamearrange ama FKF wamearrange wanakuja hapa wanafanya scouting. So since naona kwangu imekuwa ni surprise kama kwa Mr. Ghost Mulee amefika hapa Makindu for the first time. Nimekuwa academy Nairobi mwenyewe. Sijui muona jicho langu. So washuke pia wao hapa chini kama FKF waangalie talent ni kibao sana. Shukrani. For one of the players sawa. Anza kwa majina yako utuambie ni nani. Anza tu jina na ile club unacheza. Mimi naitwa JSNJ. Mchezaji wa Kibwezi. Nafikwa sana. Mimi nacheza kwa tournament. Tournament. Na vile inachangia sana kama kikosi sisi kama yana mtaani hivi. Lazima tunatoa kwa mambo mengi sana. Kuna vitu mingi sana tumekuwa tunafanya lakini sasa jua hicho na mimi sasa tumechukua kwa mara moja. Hatufanyi nyingine kama drugs kitu kama hizo. Na nimefeel poa sana kwa mshindo wetu mwenu. Na ningependelea waendelee kwa tournaments kama hizo tu. Selectiwa kwa hiyo timu. Na fikua sana kwa selected kwa hiyo final team ya Kibwezi West na nataka nashukuru na nataka kuahidi kwamba tutajituma zaidi tufike mahali nataka watu wa Kibwezi zidi kuwawakilisha. Na pengine wewe usizungumzie vitu kama na mbili unakuwa kutoka grassroots mpaka hapo ndani ya hatujapitia shida zote zile ambazo tunashindwa kusaidiwa kwa success kabisa. Sawa, kosha. Moja mbili. Lakini anavuta kasi. Alalalala. Beka goalkeeper. Ambaye tumuita Stanley Lango. Saba unyango tikitaka huko. Jana ndume ambalo limekula likashiba. 12 huko Andwar. Zima kichwa tena gonga kwa kichwa huko. Anakataa kata na jituma mzima ambaye ni John Musioka. Gula kila kushoto Musioka. Arao Musioka lakini vipo chezo hapa chezo mbili mbili piga nzuri kichwa kinalia lakini wapi wanakataa ma defender kiwepo wangu uwepo wa jamaa anaitwa Benson Kiambi
Mwana vile vile wapo wengi kabisa. Anthony Makao umepiga kweli kweli. Mwangalie VAR inakuja ndio kwenye frigo wakati katika uwanja na ameweza kuona offside hiyo. Haya mzima mzima ni mbili tu. Ni kumaanisha kwamba timu ya Makindu iko mguu mmoja ndani ya Felekope. Wanaona sasa hivi wapo chini laksi. Tuko nyumbani. Sub count headquarters. Na hapana machezo hapa. Ajibu kule! Wana wania 1000 mbili hadi 30. 30 hapa za kushindaniwa na pia kuna